tunajua hizo Audi sijui VW nini, yani hizo Mercedes mani, hizo gari za VAC, you know. Kuna sometimes unataka kufanya sijui spare adaptation, adapt spare sijui ECU sijui funguo, yani hizo video kuna yani kutumia mashine. Sijasema kama unaweza kutumia mashine yote, ile unaweza kuingia. Mimi natumia mfano wa EVCS ambao kila mtu anajua, ambao liko simple, you know. So unaweza kuwa unataka maybe badilisha mileage sijui kilomita sijui funguo sijui nini hizo bla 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 nini, na kwamba unahitaji login kwenye security features kuweza kufanya ule mtundu wote wa security features, you know. Paka sijui tume kwa dealer sijui nini hizo bla bla, alafu mashine inakupa hizi digit C sijui tume kwa dealer sijui yote. Hizi vitu vimejaa mtandaoni, hizi kazi zimejaa mtandaoni, you know. Sijui paka calculate deno ingie sijui ingiza hapa ndio uweze kulogin. Man, I'm just showing you how to do it bila kutegemea sijui dealer nani ufanye nini, you know. So hizi software zimejaa mtandaoni, sio kwa nini uteseke. Ndio maana sisi tumekupa tu mfano tu hizi mbili au tena. Sasa okay, mfano ngoja tutumise hii. Tuseme machine tunataka tufanye medical gani? Mileage sijui nini, funguo nini, ECU whatever. Okay, machine inaweza kupa kitu kama hichi, you know, like inaweza kupa hizi sijui 7 pin blah blah blah. In fact, let us use this. Ngoja tutumise hii tuweze kulogin, tupate kapina ambao tunaweza kulogin hapa tuweze kufanya nyingine. Okay? Now look at me. Look here. Njoo hapa tu hapa aka program. Unaona? 7 pin unaona tumepewa ile 7 pin. Unakuja hapa. Sijui dira 5 digit. Sijui nini. Kwa mfano nikijaza hapa. Ngoja nijaze hizo digit one. Nikija hapa. Sijui unaona hiyo digit 5 ambazo tumepewa pale. Digit 5 ziko 5. Importer unaona pale inatoa digit 3. Hizo. Date of issue. Hiyo date unaona hiyo ambayo tumetupa hiyo. Ngoja nijaza hapo uone. Sijui 01 nini. 0105 hiyo 2 bas. Ukija hapo leo nakuweza kukavuta au ina hiyo nyingine. Kwa mfano naweza kuja hapa nikijaza hapa say maybe this dealer code, this importation hiyo nikijaza hapa pin date, ngoja nichague tu maybe on sema calculate unanipa hii pin, hizi pin 5. Hizi pin 5 sema kupa pin 4. Hii ya mwanzo unaikataa, hii ya mwanzo ikupa pin 5, hii ya mwanzo unaikatala, hii ya mwanzo unaitoa, usiiweke, unaweka 8170. Hii ya mwanzo unaikatala. Okay? Sawa. Basi unakuja password una login pad, kazi kwisha. Naendelea. Well, this one dedicated to my black sugar. Oh my sweet love.